asubuhi ya leo na kujikana na kuomba ule utakatifu ambao Mungu anautaka kwetu sisi wanadamu. Wewe Mungu ambaye ni mfalme wa falme, Mungu wa miungu, ufalme wako uje na utufikie sisi watoto wako wote ambao tuko katika ibada hii. Mfalme, tunakuomba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu unayetufundisha, Roho Mtakatifu unayetuhekimisha, tunakusii utujalie neema hii ya wokovu kupitia kwa msalaba huu ambao Yesu Kristo anakwenda kuubeba na alikwisha ubeba ili sisi tupate kupona. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu asubuhi ya leo, tukaombea wenzetu wote ambao ni wagonjwa, walioko mahospitalini na walioko majumbani. Mungu, tuma Roho wako Mtakatifu na malaika ili akawaponye maumivu wanayoyapata na magonjwa ambao shetani ameshayaweka juu yao. Nguvu zako Roho Mtakatifu na uweza wako na mamlaka yako, tuko mbele zako Mungu, tunahitaji msaada wako, tunahitaji majibu yatoke kutoka kwako katika neno lako la uzima. Tunawakumbuka hata wenzetu ambao wako safarini kule Botswana ambako injili inaenezwa. Endelea kuwabariki, endelea kuwapa nguvu wanapoendelea na utume mkuu ambao umetupa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, fungua masikio yetu, yale tunayoonywa kila leo yakapate kibali chako. Tunaomba na kuamini na kupokea katika jina lako Mungu Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Oh,
mazito ya utatu kwa praise nayo ni Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushana tena semina yetu itaendelea tarehe 18 hadi tarehe 22. Ni semina ya ndani ya usharika wetu, na the night of glory ni tarehe ile 22. Tukumbuke kuziombea hizi tarehe zote ambazo tumeziweka kwa ajili ya semina ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe mchungaji Daniel Mgogo bila kupoteza muda. Karibu tulishe neno la Mungu asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mmeamka vizuri. Hakuna msongo wa mawazo. Hamna kabisa. Amen. Jana tulikuwa tumesoma ile mista, ile walaka. Walaka ule wa Yohana, walaka wa tatu wa Yohana, mlango wa kwanza, mstari wa kwanza na wa pili. Point yetu na mkazo wetu ulikuwa tunatakiwa, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya yako, kama vile roho yako ifanyavyo, ifanikiwavyo. Lakini leo tusome ile mistari ambayo imebaki hatujaisoma, walaka kwa Waebrania mlango ule wa 12 mstari ule wa 15. Ule mstari unasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kumbuka somo letu, tunaangalia jinsi ya kuepuka au kuondokana au kutoka kwenye msongo wa nini? Wa mawazo. Tulisema hili limekuwa tatizo katika ulimwengu wa sasa. Tulijaribu kuangalia mambo machache ambayo yanaweza kusababisha msongo wa mawazo. Tulianza na kusema watu wengi wanapata msongo wa mawazo kwa sababu ya kupoteza vitu vile walivyovipenda. Wengine kwa sababu ya kupoteza mke, nyumba, mume, mashamba, vitu mbalimbali, vitu ambavyo alivitegemea, akili yake yote ilikuwa pale, alafu ghafla vile vitu vinapotea kwake. Anaanza kuwaza, anaingia kwenye msongo wa nini? Wa mawazo. Anafika mahali anakata tamaa. Lakini tulisema dawa ya kutoka kwenye huo msongo, yako mambo mengi ambayo utakuja kujifunza huko mbele, lakini tulianza na jambo moja, kwamba lazima ukubali moyoni mwako, uwe unakubali kwamba hili limefanyika, sina namna, nitaendelea kupambana, siwezi kukata tamaa, siwezi kujinyonga, sinywi sumu, sifanyi chochote, hili ni jambo ambalo nitakabiliana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Tulisema we unafika mahali unaanza kuwaza, unasema mimi bora nife kuliko kumkosa huyu mwanaume, kuliko kumkosa huyu mwanamke, kuliko kukosa hii kitu gani, bora nife. Yani ufe, umwache yeye, anaponda maisha. Wewe unawaza kufa, umwache mwenzio anakula maisha. Hivi mawazo gani hayo? Ndio maana nilikwambia yako madhara. Yako madhara yanayotokana na msongo wa mawazo. Tutajaribu kuyaangalia mbele. Lakini moja wapo ya madhara ni kufanya maamuzi ya haraka bila kutafakari. Mmoja jana ametushuhudia hapa. Sijui kama yuko mwingine ambaye amejaribu kufanya utafiti kidogo. Yuko mmoja, tumpe dakika mbili. Jana tumepata ushuhuda wa dada yetu. Anasema alipokuwa kwenye msongo wa mawazo, alishindwa kulala, alishindwa kula, alishindwa kufanya mahusiano na watu wengine. Alikuwa anapenda kukaa peke yake. Alifika mahali paka kaingia kuwa mlevi.
Yani hawezi kulala usingizi mpaka anywe pombe. Sasa kweli, yani huwezi kulala mpaka upige pombe. Hivi kweli hicho kichwa kiko sawa kweli? Ndio unagundua kumbe tuna walevi wengi hawapendi ulevi, ila ni msongo wa mawazo. Anaona afadhali anywe pombe bia tatu nne eti apoteze mawazo. Hayawezi kupoteza. Hapo ni kwamba umemute. Lakini kesho msalaba uko pale pale, matatizo yako pale pale. Angalia watu leo, ukiwakuta baa, kumbe wengi kilichowapeleka ni misongo ya mawazo. Yani amesumbuliwa na mke wake, anaona sasa hapa ngoja nikamnywe pombe. Amesumbuliwa na mume wake, anasema huyu hapa siwezi kulala, ngoja nikamnywe. Kwa hiyo anakunywa pombe ili tu apunguze mawazo na stress za mke wake, stress za mume wake. Hasa ukishafikia level hiyo umeshaharibika. Lakini tunamshukuru Mungu, mwishoni kitu ambacho kilitutia moyo, alileta ushuhuda wa ushindi, kwamba Mungu alimpigania akamshindia. Sasa hivi sio cha pombe tena, sio mlevi tena. Kwa nini? Alipojua mahali pa kukimbilia, akasema Biblia inasema tupeleke mizigo yote kwa nani? Akasema Yesu amesema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuliwa na kulemewa. Akasema hii mizigo inanilemea, ngoja niipeleke kwa Yesu Kristo. Leo tuko naye Morning Glory, huyu ambaye alikuwa apendi kusosho na watu, msongo wa mawazo. Sasa hapa anasema muangalie shina la uchungu lisije likachipuka ndani yenu. Kwa sababu gani? Ukipungukiwa na neema ya Mungu katika maisha yako, mawazo yatakayokuja ni ambayo yanayotokana na msongo wa mawazo. Unaanza kufanya maamuzi ya haraka haraka. Ndio haya yaliyomsumbua na Yuda. Yuda, Biblia inasema akajuta moyoni, akatafakari, nimemsaliti mtu ambaye hajanikosea kitu chochote, hajawahi kunitenda kosa lolote, ninataka kusaliti damu isiyo na hatia. Amejuta, amefika mahali ameingia kwenye msongo wa mawazo. Majibu yakaja ya haraka haraka, kwamba unaonaje ukawahi kufa kabla yake? Chukua kamba, jinyonge, umwache yeye. Hivi anaamua kujiua eti hiyo ndio suluhisho la haraka? Na huku ndiko watu wanakokimbilia. Watu wengi anaamua tu kuandika barua, na kufa kwa sababu mpenzi wangu ameniacha, na kufa kwa sababu mume wangu ananisumbua, na kufa kwa sababu nina madeni. Kwani wewe ndio wa kwanza kuwa na madeni dunia? Mwangalie jirani yako huyo. Yawezekana ni vile hayajaandikwa kwenye sura yake. Yawezekana huyo ana madeni huyo. Lakini unashangaa jitu linajinywea soda na kunywa juisi, anatembea barabarani, anakusalimia nipe tano. Yaani kama vile sio mdaiwa. Kwa nini? Kwa sababu madeni ni sehemu ya maisha. Una madeni, sawa, utapambana nayo. Lakini madeni yaniondoe duniani? Kwani kuna mtu ambaye hadaiwi? Ni wachache sana, wengi tunadaiwa. Amen. Tunadaiwa, tunapambana nayo. Hata wakisema wanauza nyumba yako, sema sawa, kwanza kijumba chenyewe nilikosea ramani, ondoka nacho, baadaye nitajipanga, nitajenga nyumba ya kifahari. Sio unaenda kujinyonga eti wameuza nyumba, wameuza gari langu, wameuza kiwanja, sio wameuza vitu gani. Wewe mwanaume ni yule ambaye anakomaa. Mama wa shoka ni yule ambaye haogopi madeni, anapambana nayo. Unatafuta sumu ya panya ili kusaidia kukopa madeni? Mwangalie jirani yako, mwambie uwe ngangali. Inadaiwa nchi, ukawe wewe. Leo hii wale ambao mnafuatia mambo ya uchumi na nini, Tanzania tumefikisha deni kiasi gani sasa la taifa? Trilioni ngapi? 40 kitu, sijui ngapi huko. Lakini umewahi kumuona daktari halali usingizi yetu kuna madeni? Anakoroma usiku na mchana, analala. Anajua madeni ni sehemu ya maisha. Nilikuwa naangalia madeni ya nchi mbalimbali.
Niliangalia deni wanalodaiwa Marekani. Sisi cha kwetu cha mtoto. Sisi cha kwetu ni deni la pipi. Wa madeni wanaodaiwa Marekani. Marekani nchi tajiri kiasi kile. Wana deni linatisha. Lakini wanakomaa, wanaendelea. Sembuse kadeni kako kwako ka milioni 20, milioni 10 eti hulali una viringika kitandani unaangalia makenchi kadeni yako. Wako watu wanadaiwa mamilioni ya mamia ya mamilioni. Sembuse wako kadeni kara 5. Eti unaona sema silali, nataka ninywe sumu. Deni la 5. Mwangalie jirani yako mwambie punguza msongo wa mawazo. Hivyo ni vitu vya kawaida tu hivyo. Utalipa. Kwanza we sio mwizi, hukuiba, ulikopa. Na mtu anayekopa anawaza kufanya biashara aendelee. Biashara ikagoma, ukafirisika, kosa lako liko wapi? Tunawalaumu wale ambao anakopa madeni akahonge wanawake, anakopa madeni akahonge wanaume, anakopa madeni akafanya vitu vya kijinga. We ulienda kununua mzigo ukakukata, sasa kosa lako liko wapi? Pambana, jipange. Hakuna haja ya kwanza kulia, hakuna haja ya kutafuta sumu za panya. Amen. Eti mi bora nife ili mina daiwa, bora nife kabisa nisiwepo duniani. Yani unakimbia madeni. Mwanaume gani wewe? Wanaume tukonga ngali. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa karibu na mwanaume mtikise, mwambie mwanaume ni kuanga ngali. Hey! Kama upo mama wa shoka, tikisa huyo mwanamke, mwambie mama usitetereke. Unataka kujinyonga, eti mume wangu ananinyanyasa. Wanaume wenye vichwa vilivyopinda wako wengi. Endelea tu kukomaa. Hakuna haja ya kufa. Kwani unataka kunywa sumu? Unaweka ma stress. Eti kisa mtoto wangu amepata mimba nje, hasa ameniaibisha, bora ninywe sumu. Yaani ujinga mwingine huu. Yaani mtoto jitu zima limefanya maamuzi yake ya kufanya ujinga wake. Unakuhusu nini wewe? Ameniharibia ushuhuda. Tunza wa kwako. Unahangaika na shuhuda za watu wengine. Oh, mtoto wangu usiwi kafanyaje. Mtoto wangu kafeli. Yani nilimlipia ada nyingi. We uliishia la ngapi? Mbona we uliishia la 7 baba yako hakufa? We mtoto wako kafeli form 4. Unasema ameniumiza sana. We ukuumiza wazazi wako. Ulifikiri alifeli kwa makusudi. Acha ujinga. Haleluya. Amen. Eti mimi najua kisa gari langu limeanguka. Gari la thamani, sikuwa na bima kubwa, kwa hiyo ndio imepotea hivyo gari langu. Yaani ufe kwa sababu ya kigari. Kigari chako umekikuta ukubwani. Unataka kufa uache watoto, unamwachia nani? Ilo sikire parako, tutauza tusomeshe watoto wako baada ya wewe kufa. Jipange, ajali zipo. Magari yanaharibika, magari yanaibiwa, magari yanapata shida. Lazima mjiandae kisaikolojia. Yaani watu wengine mnanunua magari kumbe akili kichwani huna. Yaani unafika mahali, yaani gari linakuendesha wewe baada ya wewe kuliendesha gari. Wamegonga tu kagari kako kidogo, yani gari langu yani wamegonga. Unataka kunywa sumu gari. Wanagonga gari mpaka kwenye moyo wako. Amen. Mwambie jirani yako kama kichwa chako hakiko sawa, achana na magari. Kwa sababu ni hivi, ni vitu vya stress. Watakugonga, watakukwangua, utapata ajali, breakdown. Ndio maana vigari vya kuvuta magari viko vingi. Kwa sababu hizi ni shida za kawaida. Nasema haya ili nitoe ujinga kwenye kichwa chako. Yaani unataka kujimalize, ufe, uweke mashina ya uchungu kwenye kichwa, kwa vitu vinavyopita. Vitu vingine vimekukuta ukubwani. Ndio vikuondolee maisha. Wamenyang'anya kiwanja changu, kwa hiyo mi bora nife. Kiwanja. Ukiona mjini wamekunyang'anya kijijini, sisi vipo tutakukatia cha bure. Uendelee kuishi. Yaani wewe aliyekwambia lazima uishi Dar es Salaam nani?
aliyekwambia ukitoka Dar es Salaam uwezi kuishi kwa sehemu nyingine? Nani? Usijirimiti akili yako kwenye mambo madogo madogo. Kwa nini unairimiti akili yako kwamba mimi nikifeli mtihani nimefeli maisha? Wewe fanya utafiti, wamiliki wa magorofa walioko hapa, ulize elimu zao. Wengine la saba, wengine form 2 failure, wengine form 4 fukuzwa, wengine sijui nani, lakini walikomaa, walipoona elimu imegoma, wakajaribu biashara, leo wametoka, wanaajiri wasomi, wanamwamkia shikamoo bosi wa darasa la saba, wanamkimbia kodi huyu ambaye alisha darasa la saba, kawekeza kwenye biashara, kajenga majengo, anapangisha wasomi, wanamkimbia kodi mwisho wa mwezi, wanaingia saa 4 usiku, wanatoka saa 11, wanamkimbia wa darasa la saba. Alipoona haya yamegoma, akajaribu na mengine. Acha kujirimiti akili kwenye jambo moja kwamba hili likiharibika nimekufa. Amen. Mangalia jirani yako, mwambie njia za kutoka ziko nyingi. Ukiona moja imefungwa, tafuta nyingine. Amen. Nilikuwa nasoma leo kwenye mitandao, kuna kijana mmoja tumepoteza macho yake kisa amekosa mkopo. Alipokosa mkopo amewaza, ndio baadhi ya madhara ambayo tutayatafakari tutakapokuja safari ya pili kuangalia madhara ya msongo wa mawazo. Alipokosa mkopo amewaza paka zile neva, ile mishipa inayounganisha ikabust, sasa hivi ni kipofu. Alipopata ukipofu ndio serikali inamwambia kwa mwendo huo sasa tutakukopesha. Tutakukopesha na mkopo wako. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe kiumbe wewe nitapata tabu sana. Yaani alipoomba akiwa mzima walimunyima, alipokuwa kipofu mkopo tayari. Kwa maana ya kwamba ukijisumbua wewe ukafa, hao waliokupa stress mpaka ukafa ndio watakuwa kamati ya mazishi, ndio watakaoandaa msosi na vitu mbalimbali. Acha ujinga. Amen. Yaani hizi shida za vitu vidogo vidogo, usijifanye wewe unaishi tofauti na wenzako. Kama kufiwa, wewe ndio wa kwanza kufiwa. Waliofiwa na ume zao wako wangapi? Tukikusanya wajane, uwanja wa taifa ule hautatosha. Tukikusanya wagane, uwanja wa uhuru hautatosha. Tukikusanya yatima, yani kiwanja hakitatosha. Yatima ni wengi, wajane ni wengi, wagane ni wengi, waliofiwa na mama zao na nini ni wengi. Hasa wewe yamekutokea, unajidai kama vile wewe ndio wa kwanza duniani, mimi naomba kufa. Ufe kwa nini? Kwa nini ujiingize kwenye msongo? Jifariji, jitie moyo, sema hii ni sehemu ya maisha ya duniani. Hivi ni vitu ambavyo tunapitia wanadamu, na mimi kama mwanadamu lazima nitapitia. Kuna kipindi cha kufirisika, yani na kamtaji kako kote kanaisha, unafunga duka, sio mwisho wa maisha. Sema nimefunga kaduka haka kwanza, kalikuwa kananipa tabu na pressure, ngoja nianze shughuli nyingine, ngoja nitoke mlango mwingine. Sio nimefunga duka basi mimi nife, nimefanya hiki bora niondoke. Uondoke uende wapi? Acha kutengeneza msongo wa mawazo utakaotengeneza shina la uchungu. Amen. Waliozulumiwa duniani sio wa kwanza wewe. Waliozulumiwa ni wengi. Amen. Mwangalie jirani yako, hujawahi kuzulumiwa wewe? Kuna watu wengi tumezulumiwa, lakini wakasonga mbele, wakasema hivi, nilipata, nimezulumiwa sawa, natafuta vitu vingine. Nimezulumiwa hapa sawa, nakomaa na vingine. Nimezulumiwa kiwanja hiki sawa, si wanajidai wana hela, nitakwenda zangu huko Bunju kwa mbele, nitapata ka uwanja nitaishi. Wamezulumiwa hiki sawa. Waliozulumiwa ni wengi, ni wengi. Wewe sio wa kwanza. Hakuna haja ya kuwa na stress. Ubarikiwe baba. Baba anasema na yeye amezulumiwa. Waliozulumiwa ni wengi, barikiwe sana dada yangu, barikiwe sana. Hasa wewe unataka kufa eti nimezulumiwa. Tena wewe, yawezekana umezulumiwa kitu kidogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui kama unanielewa ninachokisema. Leo tunamalizia angalau ngwe hii ya kwanza. Nataka utoke hapa uwe na fikira tofauti na zile ambazo ulikuwa nazo. Wewe ni binadamu wa kawaida kama binadamu wengine. Waliokosea kuolewa ni wengi. Walijikuta wako mikononi mwa Boko Haramu, anamtwanga ngumi kila siku, anamtukana kila siku. Wakajikuta wako mikononi mwa Alshababu, halina huruma, awe mjamzito asiwe mjamzito anaambulia vitasa. Wako wanaume wengi wa hivyo, waliokosea kuoa ni wengi. Wameoa tu mama tuvuvuzela, tukianza kupiga makerere mule ndani hawalali. Anasema mbahati mbaya iliniangukia, hanywi sumu mtu, hajinyongi mtu, wala sifanyi chochote. Haya ni mambo ya kawaida katika ulimwengu huu. Amen. Kwani muulize jirani yako, umeanza kuishi mbinguni? Kama unaishi duniani hapa kwenye mateso, unafikiri shetani atakuacha wewe shemeji yake? Wewe ni mjomba wa shemeji, kwamba shetani ni ndugu yako. Akuhurumie wewe. Atakupa stress za kila namna, ataandaa watu wa kila namna ili wakupe stress, lakini usistressike. Haleluya. Hamuna hata yani hapo useme hakuna atakayepata stress hapa. Walioahidi kunisomesha wameniacha, walioahidi kunisaidia wameingia mitini, walioahidi kunioa wamegeuka, walioahidi kufanya hiki sawa, walioahidi wameingia mitini. Mungu wako yuko hai, atakuandalia njia zingine. Usijirimiti kwamba mimi ili nisome lazima shangazi, ili nisome lazima mjomba, ili nisome lazima nani. Haiwezekani. Usimulimiti Mungu. Wamenifukuza kazi, kwa hiyo mimi kuisha sasa. Kuisha kabisa sasa. Mimi kuisha kabisa. Nini? Wamenitimua kazi, sasa mimi naenda wapi? Mimi kuisha kabisa. Umesahau. Ulienda kuomba kazi ukiwa jitu zima. Ulifikaje hapo sasa kama kuisha kabisa, kuisha kabisa? Ulifikaje mpaka ukaprai kazi, mpaka wakakupa? Huyo Mungu aliyekuwezesha kupata kwenye hiyo kampuni, kwenye hilo shirika. Tena wakati mwingine Mungu amekuepusha mapema. Yawezekana kuna zali mbele. Yawezekana kuna zali la kuibiwa na kufirisika. Yawezekana kuna zali ambalo lingekumaliza wewe. Barikiwa. Mungu ameamua kutoe mapema. Shida wanadamu tunaona hapa, tunakuwa na akili za kuku wakati mwingine. Unajua kuku ni kiumbe cha ajabu sana. Kuku gari likipita anaamini litamzuia kwenda kwao, kwa anasema kabla halijafika lazima nivuke. Nikichelewa kuvuka ili gari litanizuia kwenda nyumbani. Hajui kama gari ni kitu cha kupita kama mshale sha. Nafasi ipo tu kuku kuvuka salama. Yeye yuko tayari apingane na gari, mwisho na kanyagwa naro. Hofu itanizuia kwenda nyumbani. Yani akili yake yote ni finyu inaangalia hapo. Kama wewe unavyofikiri, yani unaishi kwa sababu ya kibarua ulicho nacho, unaishi kwa sababu ya mtaji ulionao, unaishi kwa sababu ya vile unaishi. Kwa hiyo hivi vitu vikipotea na wewe utakumepotea. Acha kujidanganya. Mungu ana njia nyingi za kukufanya wewe ukasurvive. Hao waliokufanyia mtima nyongo leo ndio watakao kuja kukupigia magoti kuomba msaada. Hao ambao leo wanakutimua kazi, wamekuundia mazenge na nini ili usiendelee na kazi, ipo siku watakukuta wewe ni bosi. Watasema jamani, tukumbukane, tulikuwa wote, tulikuwa tunasali wote morning glory, tukumbukane. Na kuomba chonde chonde, usijukalipa kisasi. Kama kuna nafasi ya kazi mpe, kama kuna namna mpe. Usiseme sasa huyu, barikiwe mama. Usema sasa huyu ndio walionifanyia vituko, ndio walionifanya nifukuzwe. Ndio hapana. Kukufukuza kwao ndiko kuliko kufanya upate nafasi hiyo. Kukufutimwa kwao ndio waliokufanya ujenge. Niliwahi kusema siku moja hapa, watu wakasema, "Oh, unajua na wewe mchungaji una maneno makali." Nikasema, "Mwenye nyumba anayekulea kama mtoto
hana tofauti na mchawi. Ubarikiwe rafiki yangu. Mwenye nyumba anayekulea kama mtoto hana tofauti na nani? Na mchawi. Anaroga akili zako na fahamu zako zisiwaze kununua kiwanja, zisiwaze kujenga. Mimi nawapenda wenye nyumba ambao wanakuja kuchungulia mpaka mboga uliopika, kwamba umepika samaki, pango bado. Ananinyanyasa, hakunyanyasi, anazindua ufahamu wako. Barikiwe mama. Anazindua ufahamu wako upate akili. Wewe unakaa miaka yote, huu mwaka wangapi unataka jengo? Kisa unalelewa kwenye nyumba za serikali. Hawapandishi kodi, hawawasumbui, hakuna pesa za kupaka rangi, hakuna pesa za nini. Nyumba lenu limekaa utafikiri magofu ya Bagamoyo, umebweteka humo. Siku moja nikasema, yani mshukuru sisi wengine hatupatagi nafasi za juu serikalini. Mimi ningezipata hizo nafasi, watu wangeisoma namba. Haiwezekani kabisa. Wewe umewahi kuyaona majengo? Nitaka kusema wanayokaa polisi wasije wakanikamata. Yaani nitaka kusema wanaoishi wafanyakazi wa serikali. Sijataja mtu mimi hapa, sijataja. Nilitaka kukosea lakini nimejisaisha, nimetengua kauli. Umewahi kuyaona majengo ambayo wanakaa wafanyakazi wa serikali? Wewe usiende mbali, zunguka tu hapo, nenda pale kwa nani hapo wanayokaa, sijawataja watu. Kaangalie mijengo yao, utafikiri migofu, michafu. Halafu watu wanatoka humo na suti. Okay, unawauliza, hivi wote mnaokaa hapa, serikali imewapa jengo bure, mnashindwaje kuchangisha na 5,000 mununue rangi mpake? Sasa hiyo sio nyumba yetu. Unaishi humo mwaka wa 20. Jengo la serikali. Serikali ni nani kama wewe ndio sio serikali? Wewe ndio serikali mwenyewe. Chijichangeni. Hivi ya migorofa huwa hainaga viongozi, haina kamati, haina wanaosimamia ujenzi wa nani mijengo hiyo? Wanashindwaje kununua wapake rangi? Ni vile tu sina simu ya Makonda. Ningemwambia rafiki yangu, hebu wachangisheni hao. Kama serikali wachangisheni hao. Wanalala bure, wanashindwa kupaka rangi. Sijamtaja mtu. Ndio mwanze kusema alisema. Sijasema mtakuwa wa mbea. Amen. Amen. Hey, ukipewa kitu kitunze. Umepewa kagari ka serikali, katunze. Umepewa kichochote kitunze, ndio cha kwako. Wewe ndio serikali. Maangalia jirani yako. Ukiona anabadilika huyo, muulize unaishi unakaa nyumba ya nani? Hii, hata kama mtu amekupangisha nyumba, itunze. Fanya vizuri. Yawezekana yeye hana nini, yuko mbali, wewe uko pale. Siku nyingine akute tu karangi kamependeza. Ah, ulipaka rangi. Ah, ya niliona kanyumba ketu kang'ae. Hasa kwa sababu tumepanga ndio minyasi mpaka mlangoni, ndio uchafu, yani vitu umechafua rangi za watu, una mitoto michafu kila nini na siliba humo, huwezi hata kujali eti kisa tu nyumba yako panga. Ndio maana mimi napenda wale wenye nyumba makatiri, wanakupa akili. Mwenye nyumba ananinyanyasa? Hapana, sema mwenye nyumba ananipeleka chuo. Anataka akili yako izinduke, ufanye vitu vya maana. Kwa hiyo hao wanaokufanyia vibaya, wengine ndio wamekuandalia njia za kutoka. Haleluya. Wanafikiri wanakukomoa, wanafikiri wanafanyaje, lakini ndio wanakusaidia. Niliwapa mimi ushuhuda. Niliwaambia kilichonifanya mimi nikasome ni maadui zangu. Walienda wakanichongea kwa mamisheni, wakasema huyu mahubiri yake akihubiri kanisa siyo linafanyaje, ana mahubiri ya ajabu. Wale wazungu wakasema, Mugogo anataka kuharibu kanisa. Wakasema yani hafai kabisa. Hasa wazungu hawafanyi vitu bila kufanya utafiti. Wakasema ngoja tuone. Wakasikia na mkutano mahali. Wakasema ngoja tumfuatilie huko huko. Wakaja na kadaftari na kalamu, waandike makosa ya kunifukuza. Na bahati
sijui nzuri mbaya, siku ile nilikuwa na kichwa kigumu kweli. Sinajuaga vichwa vya mgogo eh. Kuna mikutano mingine na kuwa na kichwa kinaitwa mchina. Yani ndio kichwa cha mahubiri mchina. Kuna kichwa kingine niliwahi kuhubiri mahali mpaka mchungaji mwenyeji akasema uwezi kubadilisha. Nilikuwa na kichwa kinaitwa msukule party 2. Niliwahi kuwa na kichwa hapa kanisani hapa, wale mnaokumbuka, tulikuwa na kichwa kinasema mabanzi yanayogeuka kuwa furniture. Imo yote kwenye mitandao, weka Google tu mabanzi yanayogeuka kuwa furniture, injili hiyo inashuka. Iko pale utawaona hapa akina mgogo. Sasa nikawa na uhubiri. Siku hiyo nilikuwa na kichwa kinasema barikiwe sana dada, barikiwe sana. Nilikuwa na kichwa kinasema uzuri wa Yuda. Yani Yuda huyo huyo Iskarioti, uzuri wa Yuda. Wale wazungu wakasema ya kosa la kwanza, uzuri wa Yuda. Yuda na mazuri kweli. Nilifundisha siku ile Yuda wa Biblia badala ya Yuda wa mapokeo. Unajua kuna Yuda wawili. Yuda wa Biblia ukimfundisha yule utampenda. Yuda wa mapokeo ndio huyo watu wote wanasema Yuda mbaya, alipenda pesa, alinena na nini. Huyo ni Yuda wa mapokeo. Yuda wa Biblia ni yule ambaye hata zile pesa hakula, alirudisha. Yuda wa Biblia akajuta, akachukua vile vipande akavirusha hekaruni, wazee wakavichukua wakanunulia konde shamba la kuzikia wageni wanaokwenda kuhiji huko. Huyo ndio Yuda wa Biblia. Yuda wa Biblia aliyeona makosa yake, aliyejuta, aliyetubu toba iliyovuka mipaka. Sijawahi kuona mtu anatubu anakufa. Sijawahi kuona duniani hapa kuna watu wanaomba msamaha anaanza na neno basi yaishe basi. Lakini Yuda wa Biblia alitubu mpaka alikufa. Huyo ndio Yuda wa Biblia. Nilipomaliza kuhubiri, yule mzungu akasema ya kumbe nimesoma Biblia miaka yote nilikuwa sijamuelewa Yuda. Akasema leo nimemuelewa Yuda. Watu wanakusema vibaya kumbe hawakuelewe. Tunakupeleka chuo. Wakalipa miaka yote mitatu. Nimesoma degree ya kwanza sikulipa hata senti. Kipindi hicho tunalipa mwaka mmoja milioni mbili. Milioni sita zikalipwa kutokana na wabaya wangu waliokwenda kunichongea. Kumbe wanajaza fomu za mimi kwenda chuoni. Wakati mwingine mabaya hao wanaofikiri wanataka kujaza stress kwako, wanataka wakupe msongo wa mawazo, wanataka wakusumbue. Hawajui hiyo yote wanaandaa daraja la wewe kuvuka kwenda ngambo nyingine. Wao wanafikiri wanakukomoa, kumbe wanakujengea mazingira ya wewe kutoka, ya wewe kwenda mbali. Acha msongo wa mawazo, acha msongo wa mawazo kwenye kichwa chako, maana Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko mawazo yanayokuumiza, kuliko vitu vya kukatia tamaa. Deni lako haliwezi kuwa kubwa kuliko Mungu. Huyo mume wako hawezi kuwa msumbufu, aweza akamshinda Mungu, atambadilisha. Huyo mtu anayekusumbua hawezi kusimama kwenye nafasi ya Mungu. Mungu ni mkuu uliye naye. Biblia nasema Mungu aliye upande wetu ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Mungu aliye upande wetu anatisha. Mungu uliye naye anatisha. Tikisa jirani yako, mwambie Mungu uliye naye anatisha. Mwambie Mungu uliye naye anatisha. Shika mkono wake, nyenyuka naye huku kimwambia Mungu uliye naye anatisha. Mwambie leo nataka nimwambie huyo Mungu uliye naye aweze kutunza maisha yako, aweze kukulipia madeni, aweze kukuondolea stresi, aweze kubadilisha maisha ya mume wako, maisha ya mke wako, maisha ya watoto wako wanaokupa stresi, aweze kumkamata bosi anayepanga kukufukuza, matokeo yake ndio upandishwe cheo.
abadirishe mtazamo wa bosi wako, mtazamo wa biashara yako, Mungu aweze kufanya kitu. Ebu muombe jirani yako kwa mzigo, muombe kwa mzigo, omba kwa ajili yake, Mungu aweze kuwa pamoja naye. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayetuheshimu, unatuwazia mema, umewaza mema juu ya maisha yetu kila wakati. Tumefika mahali wakati mwingine tumekata tamaa, tumefika mahali wakati mwingine tunawaza kufa, tunawaza kujimaliza, tunawaza kunywa sumu, tunawaza kuondoka, tunawaza kutoka, tunawaza taraka, tunawaza kwenda mahali. Yesu, upo Mungu wetu mwenye nguvu, hujawahi kutuacha, siku zote uko pamoja nasi. Zitetee biashara zetu, tetea kazi zetu, tetea maisha yetu, tetea ndoa zetu, tetea watoto wetu, tetea viongozi wetu, tetea Jehova, maana peke yetu hatuwezi. Akili zetu zimekata tamaa, akili zetu zimekota, tunafikiri deni litatua, tunafikiri deni litatumaliza, tunafikiri deni hili ambalo tuko nalo hatuwezi kulilipa. Baba, watetee wote wanaodaiwa, walio na madeni, wafungulie njia ya kulipa madeni. Huyo anayetusikiliza, Yesu, fuatilia maisha yake, anafika mahali amekata tamaa, amekata tamaa, mwinue tena, mwinue tena, mwinue tena, inua biashara yake, inua miradi yake, inua familia yake. Yesu, kamtetee, kamtetee, wewe mtetezi wetu uliye hai. Tuko kwako Bwana, tuondolee msongo wa mawazo, tuondolee msongo wa mawazo. Baba, fanyika faraja katika maisha yetu. Twasema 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 chukua sadaka yako sasa, chukua sadaka yako sasa, ili tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka hiyo, iambatanishe na maombi yako, ishike kwenye mkono wako, iseme kitu. Kama una madeni, mwambie Mungu sadaka hii izalishe pesa za kulipa madeni. Kama familia yako haiko vizuri, shika sadaka yako, mwambie Mungu, nataka kwa sadaka hii ukaiponye ndoa yangu, kwa sadaka hii kaponye maisha yangu, kwa sadaka hii kalinde ufahamu wangu, uondoe stresi na msongo wa mawazo. Ishike sadaka yako, inene mema, sema kitu kwa ajili ya hiyo sadaka, sema maneno mawili matatu kwa sadaka hiyo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watoto wako tumezileta sadaka hizi, tumezileta sadaka hizi kwenye madhabahu yako, tumeleta sadaka hizi. Bwana, tukumbuke watoto wako, tuna mambo mengi mno kwenye maisha yetu, tunapoyaleta kwako Bwana, tunaamini ndiko kuliko sehemu sahihi. Ulisema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nawe utatupumzisha. Baba, tuna mizigo mingi, tuna mizigo mingi kwenye maisha yetu, tumeibeba inatusumbua, imefika mahali imetuletea msongo wa mawazo. Baba, katende muujiza, sikia sauti hii, sikia sauti ya watoto wako waliao madhabahuni, waliao mbele yako, waliao kwako Bwana, sikia sauti yao, kajibu maombi yao, kaikamate sadaka hii, ikanene mema kwao, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Tupokee baraka.